Vile vile pia tumeona ya kwamba naibu wa rais amekiuka katiba na kuwa amezungumzia utovu wa nidhamu kwa hali ya juu. Ile Kiingereza tunasema gross misconduct. Kwa mfano, aliita mmoja wetu mheshimiwa Jematia na kumuita malaya. Unapoita mwanamke yoyote malaya, umeita wanawamama wote wa Kenya malaya. Sisi si malaya, sisi ni kina mama na sisi ni viongozi. Hatuwezi tukakubali naibu wa rais kutuita malaya. Akarudi akasema hawa mama wa Mount Kenya ambao wako pamoja ni na mimi, hawa ni wamama, wote ni wamama wa rais, hawa ni wamama wake. Alikuwa anamaanisha nini? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, huna heshima kwa kina mama wa taifa hili la Kenya. Vile vile katika huo utovu wa nidhamu tunaona sehemu ya Nyandarua alinunua shamba ambalo kina mama walikuwa wamelima mahindi, wamelima viazi, wamelima zile mushiri, alimweka pale MCA na wakavuruga hiyo chakula yote. Angekuwa yeye ana hekima kama kiongozi, angeacha vikue, watu wavune, alafu achukue hilo shamba. Lakini ni kwamba hana nidhamu na wala hana kufikiria wa Kenya kama naibu wa rais, na wala hana ubinadamu. Vile vile pia sababu nyingine inakuwa kwamba ukikosa ufanisi, Kiingereza incompetence. Na mimi nataka niseme alikosa ufanisi kwa sababu alisema anapigana na pombe haramu na anapigana na madawa ya kulevya. Akaja kule pwani, kazi aliyofanya kubwa ni kutukana viongozi, kusema anajua waliona wanauza miadarati, atawataja, atawashika. Aliwataja, aliwashika. Miadarati iko ama hakuna? Na hii pombe haramu iko Mlima peke yake ama pia iko kule Magharibi, iko kule sehemu ya Nyanza na iko hata hapa Nairobi? Tumuulize yale mamilioni ambayo ameyatumia kwa hiyo kazi, yametupatia natija gani? Yamefanya faida gani? Isipokuwa kunyakua ardhi akiandika kwa jina la mke wake ati atatengeza sehemu za kuweza kunasua vijana kwa jambo hilo. Jambo jingine ni kashfa ya Kemsa. Imezungumziwa vizuri sana vile alivyowezesha watoto wake na makampuni yake na kuiba pesa zile katika kashfa hiyo. Hatuwezi kuwa na naibu wa rais ambaye juzi na jana alikuwa milioni 800, yani kama mali yake. Hivi karibuni ati ni bilioni 5.2. Kwa muda mchache tu pesa hizo umezipata wapi? Pia umedhulumu bibi wawili wa marehemu ndugu yako aliyekuwa gavana wa Nyeri. Utakuwaje upewe flati 10 na wao wapewe 5 na ni wawili na kuna na watoto? Jamani, ni sheria gani? Tunao sheria ile ya Kiingereza. Give her 1 minute. Tunajua hiyo sheria imezungumzia wakati mume amekufa, yani ni mabibi na watoto ndio wanaurithi. Sasa wewe itakuwaje uchukue huo urithi wote, mpaka hoteli umechukua, ati uliandikiwa, ati ndugu yako alikupa? Jamani, jamani, wewe kama makamu wa rais muogope Mwenyezi Mungu na ujue ya kwamba hatuko hapa sisi katika ukabila. Tukiangalia act ile ya National Cohesion Integration Act inazungumzia yoyote atakayetumia maneno ya matusi, maneno ya kutishia ili kuweza kuleta bugudha katika makabila, yeye anatakikana ashtakiwe na amefanya makosa. Rwanda juzi na jana matamshi ya kikabila yaliwatia katika vita vikali vya kikabila. Na wewe leo unataka kuleta vita katika taifa la Kenya. Tuliona molo clashes, na hata wewe unasemekana ulikuwa kwa hiyo maneno. Tuliona time up Mishi. Faith Gitau, thank you, Honorable Speaker, for according me this opportunity.
alikuwa katika upande ule mwingine, kwa sababu ni demokrasia. Unaweza kuwa upande wa serikali na unaweza kuwa upande wa upinzani. Vile vile pia tunaona katika kifungu 147 kinasema ya kwamba yeye atakuwa ni msaidizi mkuu wa rais katika serikali, na msaidizi mkuu pia atakuwa ni naibu katika zile kazi ambazo rais anazifanya. Lakini je, vitendo vyake vimeonyesha mambo hayo? Vitendo vimeonyesha ya kwamba yeye si msaidizi. Kuna wakati ule wa Gen Z, wakati rais ametoa hotuba hapa Nairobi ya kutoa mwelekeo wa kitaifa na jambo lile, yeye alikuwa Mombasa akitoa hotuba ambayo ilikuwa inazungumza tofauti na ile hotuba ya rais. Na hapo pia akatia fitina katika taasisi zetu za kiserikali na kumlaumu bwana Nurdin Haji. Kwa hivyo imeonyesha ya kwamba yeye ni kama anachukua nafasi ile ya rais, hachukui ile nafasi ya kwamba yeye ni msaidizi.